awafikie, awachukue, nasi tawarudisha miili yao ardhini, udogo kwa udogo, mafumbi kwa mafumbi, majivu kwa majivu. Kwa wale wote waliokombolewa na Mungu, tumaini letu ni ufufuo wa milele. Kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza miili yetu isiyo ndugu, ili uweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu, kulingana na uwezo wake mkuu aliyoutumia kwa Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu, na akamketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na mamlaka, uwezo na miliki milele na milele. Ndio maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu umtumikia Mungu mchana na usiku, wameungana na Bwana, naye Roho asema naam, watapumzikia kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi, tukiwa tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na dhawabu ya utakatifu kupitia kwake Yesu Kristo, twakabidhi roho ya hawa wa ndugu wetu Fikita na Bredi waliotuacha katika mikono yake milele, ili